pale Gashagua. Mtu mwenye anaweza lecture peke yake ni bibi yako ambaye ni Dorcas. Wewe unaweza leta maendeleo hata Bungoma wewe. Una maendeleo gani? Ni kitu utatoa kwa nyumba yako lete. Na budget yenye uko nayo ni William Ruto anakuwekea. Hata tissue peke yake yuko kwa ofisi yako, iko kwa ofisi ya William Ruto. Alafu unakuja kusimama kulecture watu. Bwana ana kwa majina naitwa Mandeno. Kitu ambacho nataka kuambia Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni kama mwanamke ambaye umeweka kwa nyumba. Ni mwanamke ambaye anangoja bwana amletee kila kitu. Rigathi Gachagua ana mamlaka yoyote kuzuia maendeleo kwenda mahali. Hata tishu anaomba kwa William Ruto. Sasa anakuja kulecture watu bwana. Mimi niliambia Rigathi Gachagua, mtu mwenye anaweza lecture peke yake ni bibi yako ambaye ni Dorcas. Wewe unaweza leta maendeleo hata Bungoma wewe. Una maendeleo gani? Ni kitu utatoa kwa nyumba yako lete. Na budget yenye uko nayo ni William Ruto anakuwekea. Hata tishu peke yake yuko kwa ofisi yako, iko kwa ofisi ya William Ruto. Alafu unakuja kusimama kulecture watu. Bwana nilikwambia Rigathi, wajinga waliisha hii Kenya. Lakini kuna wajinga wawili simnawajua. Wale walikuwa wanasimama kwa juu ya gari wakisema eti wajinga waliisha Kenya. Kumbe hawakujijua, kumbe hao ndio wajinga. Mimi nataka kuambia William Ruto, wewe ni mtu mzuri bwana. Ongezea hii ushuru ingekuwa 30%. Ili ile takataka ilikuwa inasema ati si maombi ni uchawi, waumie kabisa. Mimi hata kuna mali naumia, mkiniangalia na kama maskini. Mkiniangalia na kama maskini mimi. Siumii mali. Mimi siumii mali. Kitu mimi nataka kuambia William Ruto, wale MP wote walifanya kitu ya maana. Waliweza kupitisha mswada na hata Tuesday msivote, pitisheni tu. Nataka wale waku, wale wanaendeshanga matatu wajua hiki Kenya si ya mama yao. Si walikuwa wanasema eti Raila Odinga anaendanga kuharibu nini uchumi yao. Saa hii mimi nataka hii uchumi msapere akiona amechoka sana, sikiambuni nyumbani. Si atuachie manyumba sisi tukae huko ama namna gani? Hizi nyumba zini zao. Sisi tukikaa bure kuna shida. Baba angekuwa hapo angekuwa anasema atulipi rent. Saa hii tutakuwa tunalipa rent tarehe 30. Na tunakaa hapo cha lazima. Ukileta noma na kuambia ndio ulize Ruto. Asante.